tunaona aibu jinsi tulivyo imani yetu, kwa nini tunajionea aibu? Siku moja nilikuwa na mchungaji rafiki yangu Mjita. Maana kuna Wajita hapa hivi nyoshi mkono, naona kama kuna Mjita. Ah, mnajua Kijita vizuri au ni wale ambao wameshaanza ku Kijita kimeshakuwa na matege hivi. Lakini naona hawa ni wale ambao wanaongea. Sasa sikiliza bwana, nina rafiki yangu tunatembea tunatembea. Bahati mbaya sijui ni nzuri. Tuko hapo Mwanza mjini, jiji tunatembea sisi tunapita huko kwenye mitaa. Akakutana na jamaa yake, rafiki yake, msomi, mtu mkubwa anayeonekana yuko vizuri, kumbe walisoma wote sisi kijijini wapi, sisi ni Majita sisi ni wapi, walisoma wote. Ndipo sasa akamshangilia, "Eh, Majita sisi bwana. Eh, sisi." Sasa na sisi tulikuwa tumempiga kwetu tusuti kwetu kwa kichungaji. Sasa hili ni jamaa, kwa vile nilivyokuwa ninamfahamu yule bwana sijui kule darasani, kwamba naye alikuwa anawezea mahesabu na mambo mengine, nikashangilia nikajua kwamba yuko serikalini kitengo labda fulani naye kikubwa hivi. Jamani kasema baba, bwana sasa hivi tulipoanza pale wewe uliendelea uliende jana. Bwana mimi nilienda kusoma siku yako na mimi bwana nilienda baadaye nikaenda Dar hapo UDC nimesoma hapo nimemaliza nimewahi kufanya kazi na nini nimefanya kazi Tabora nimefanya kazi sasa niko hapa Mwanza bwana niko hapa TRA Mwanza mwenzangu wewe uko kitengo gani sasa si ndio mchungaji bwana mchungaji mwenzangu tukisema sasa si pia kaona mchungaji ni kitu cha chini sana bwana mwenzake amesema yuko wapi TRA sio mchezo. Yalei ni watu wakubwa. Sasa nikaona badala na yeye angepanua kifua tu, mimi nikapiga kwa maana yake panua kifua kwamba hata mimi unavyoona hivi na fanya kazi ya kuchunga watu. Ni mchungaji wa kanisa la Baptist wa Sabato, ananilamiliki washiriki wasiopungua labda 3000 hivi ndani ya dawa. Ili na yeye amkandamize. Masikini nikaona amenyanyaswa na TRA. Nikaona na unajua mko ukishaona amechezesha mikono hivi ujue sasa ni kama ameelekea kukosa maelezo mazuri. Akasema akashindwa hata kueleza kwa Kiswahili, akabidi amjibu kwa Kijita ili labda sijui nishinde kuelewa vizuri mimi niliepo mwenzake pale. Akasema ije mimi mwingi ya ule fidi kwa mimi mmoja mbele ya fiji. Japo kwa kweli sijui vizuri Kijita, lakini napata ndogo. Nikasema hapana kabisa. Hapa kazi yangu imenyanyasa. Eti mimi ni mmoja mbele ya fiji. Mmoja mbele ya fiji. Mmoja mbele ya fiji. Simama sema kazi ya kichungaji, kazi ambayo ni takatifu niliyopewa na mwakilisha Mungu katika maneno yangu. Ili aone kwamba hata yeye sasa hivi akipanga kule TRA anamwambia piga magoti tumuulize Mungu. Upande cheo. Ama upande katika shida yako. Kwa nini? Kwa nini? Sionei haya injili. Jamani haleluya. Amen. Hapo anasema sionei haya nini? Injili ya Yesu Kristo sitaionea haya. Usionee haya imani yako. Usionee haya dini yako. Amina. Nenda ukasimame kama mwanamke wa Kisabato. Amina. Japo kweli kujitambulisha kwako tukishaanza wewe ni mwanamke wa Kisabato, tayari mitimi vinaanza kama huyu hamna kitu. Kucha hata pakalani. Mwele hapa. Hata seti. Yaani huyu basi kabisa huyu. Bora kieleweke.